Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuja na njia mbadala ya kuweza kukomesha wasaliti ndani ya chama hicho. Kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona baadhi ya viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamenogewa na pesa wanazopewa ambazo tumekuwa tukisikia huko mitandaoni wakisema kwamba ni pesa za Abduli. Sasa wao wamenogewa na hizo pesa za Abduli, mpaka sasa wanaanza kuwachafua viongozi wa chama hicho. Mfano, makamu mwenyekiti wa Chadema hapa tukimzungumzia John Heche amekuwa akichafuliwa katika mitandao ya kijamii kwamba amekula pesa za chama cha Chadema. Pia tumekuja kuona wengine wakibadilisha gia angani na kusema kwamba John Heche amepewa pesa na Nilisha ili aweze kumsafisha. Sasa hii tumeona ni kwamba ni trendi inayoendelea ya kuweza kuichafua Chadema na viongozi wake. Kwa hiyo Chadema wamekuja na njia mbadala ya kuweza kukomesha jambo hili. Ni njia gani wameweza kuitumia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Baki nami hapa uweze kujua ni kipi ambacho wameweza kukichukua Chadema. Chadema imesema kwamba kitaendelea kuwachukulia hatua za kinidhamu viongozi na wanachama wanaokiuka kanuni za chama hicho, ikiwemo kupeleka malalamiko kwenye vyombo vya habari badala ya kuweza kutumia vikao halali. Kauli hiyo ya msisitizo imekuja wakati kukiwa na mfululizo wa baadhi ya viongozi na makada wa chama hicho cha Chadema wanaojitokeza hadharani kutaka uchunguzi na hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema bara, hapa tukimzungumzia bwana John Heche. Tayari viongozi takribani 6 wanaotoka mikoa ya Tanga, Morogoro na Dodoma wamepewa barua ya kuweza kutoa ushahidi wa tuhuma wanazozitoa dhidi ya Heche ndani ya siku 14. Hata hivyo, mnamo Julai 10 mwaka 2026, akisoma maazimio ya kamati kuu iliyoketi kuanzia Juni 28 hadi Juni 30, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alisema kwamba fedha zote zinazochangwa zipo salama na zinatumika kwa mujibu wa taratibu za chama hicho na taratibu za kifedha kwa uamuzi wa vikao halali vya chama. Akizungumza na waandishi wa habari mnamo Jumatano Julai 15 mwaka 2026, mwanasheria mkuu wa Chadema Dr. Nshala Lugemeleza amesema kwamba viongozi au makada wanaofanya hivyo hawana tofauti na wasaliti dhidi ya chama hicho. Wanaokubali kuingia katika mfumo watachukuliwa hatua, waache waseme maneno yao machafu, lakini hatua za kinidhamu zitawafanya na zinafanywa dhidi yao. Chama akitawasahau usaliti na uasi wao, tutachukua hatua za kinidhamu na hatua stahiki. Watu waovu hatuwezi kuwasamehe kwa sababu wanakisaliti chama, anastahili adhabu ya kutoka. Hatuwezi kukaa na wasaliti, watakaoshughulikiwa kwa mujibu wa chama chetu kwa wakati unaostahili watapata adhabu yao. Hawatasamehewa wote wanaojijua watambue Chadema bye bye. Alisema hivyo Dr. Rugemeleza Nshala. Miongoni waliosimamishwa ni aliyekuwa katibu wa jimbo la Bumbuli Abubakari Mashombo, katibu wa Chadema mkoa wa Morogoro Barnabas Okora, Amoris Shindo, Joseph Mwakidasi na Matthew Cosmas. Walikuwa wenye viti wa Chadema wilaya ya Mkinga, Kirindi, Muheza mkoani Tanga. 30 pia naye aliweza kulimwa barua ya kutaka kujieleza. Katika hatua nyingine, kada mpya wa chama hicho cha Chadema Joseph Selasini amepewa barua na tawi lake la Mahoro wilayani Rombo akitakiwa kujieleza kuhusu tuhuma za ukiukwaji wa maadili ya chama hicho. Katika barua hiyo ambayo Mwananchi imeiona, iliyoandikwa na katibu wa Chadema wa kata ya Makaidi, imetuhumu Selasini kwa kuweza kutoa matamko ya shutuma dhidi ya Heche bila kufuata utaratibu wa chama
wa kuwasilisha malalamiko kwa utaratibu wa katiba na kanuni za chama hicho. Kwa mujibu wa ibara ya 6(3) ya katiba ya Chadema toleo la mwaka 2019, unatakiwa kujieleza kwa maandishi ndani ya siku 14 sababu zinazopaswa kuzuia kuchukuliwa hatua dhidi yako kutokana na tuhuma hizo. Kuanzia tarehe ya kuweza kupokea barua hii, hauruhusiwi kushiriki, kuongoza, kutekeleza shughuli zote za chama hadi utakapokamilisha utaratibu wa kujieleza na shauri lako litakaposikilizwa, imeeleza barua hiyo. Sasa kauli ya 30 yenyewe ilikuwaje? Akizungumza na Mwananchi mnamo Julai 15 mwaka 2026, Joseph 30 amesema kwamba yeye hakumtuhumu Heche, isipokuwa alisema yapo maneno yanayozungumzwa mtandaoni, hivyo ili kuweza kuondoa hayo Chadema kuweza kuondokana na hayo Chadema na kanuni zake, matokeo ya kanuni hizo yatafuata hayo maneno. Ndicho nilichosema. Hakuna mahali niliposema kuwa makamu mwenyekiti mwizi au amechukua fedha. Hakuna mahali popote nimesema. Nilichosema, kamati ndogo inaweza kuundwa kulingana na katiba ya chama ili kuweza kuchunguza hayo maneno na kisha kuja na kauli ya kuweza kumsafisha makamu mwenyekiti. Sasa kauli ya kumsafisha mtu ni kumtuhumu kweli? Amesema hayo maneno Joseph 30. 30 ambaye ni mbunge wa zamani wa Rombo amesema kuwa hana wasiwasi wamtumie hiyo barua, ataiona. Alichokisema kabla ya kuweza kuandika barua hiyo mnamo Julai 14 mwaka 2026, 30 yeye pamoja na kile alichoelezwa na Mnyika, lakini wanasiasa hawapaswi kuwa kama mbuni ambaye akisikia gari anajificha kichwa kwenye mchanga akifikiri haonekani, ila ukweli haufichiki kwa namna hiyo. Kwa sababu Chadema ni chama cha demokrasia, basi hilo jambo litawekwa wazi. Chama kina vyombo ili kuwaweka pamoja wanachama, na uaminifu ni vizuri vikafanya kazi yake. Kazi ikiwa nzuri, viongozi wanasafishika, alisema. Alisema kuwa kiongozi ukishutumiwa, hata lugha itumike nzuri kiasi gani, kitu kinachofanya kusimama imara na kuendelea kuaminika ni vyombo vya kuweza kufanya kazi ya uwazi na kutomwezesha na vyombo vitakavyofanya kazi uwazi utakaomwezesha kuwa huru. Matamshi yangu baada ya hotuba ya Mnyika, hatua nyingine itafuata ili kuweza kuhakikisha dukuduku lililopo mtandaoni linamweka vizuri. Kosa kubwa alilolifanya NCCR Mageuzi ni kumtimua kila aliyekuwa anaoji, alisema 30. Ni mbinu ya kuweza kulinda nidhamu. Akizungumza hilo, mchambuzi wa siasa Profesa Baraka Mfinanga amesema kwamba hatua ya Chadema ya kusisitiza nidhamu ya ndani inaonyesha kwamba chama kinataka kuweza kulinda umoja na kuweza kuzuia migogoro ya ndani na kuweza kuhamia kwenye mjadala wa umma unaoweza kudhoofisha kisiasa. Amesema kwamba migogoro inapopelekwa kwenye vyombo vya habari kabla ya kuweza kujadiliwa ndani ya vikao halali, hujenga taswira ya mgawanyo na kuweza kuibua maswali kuhusu uwezo wa chama kusimama au kusimamia masuala yake ya ndani. Hatua za kuwataka viongozi au wanachama kujieleza si adhabu yenyewe, ni sehemu ya utaratibu wa kuweza kutoa haki na kusikiliza pande zote kabla ya uamuzi wa mwisho kufanyika, amesema hivyo. Hata hivyo, amesema kuwa vyama vya siasa vinapaswa kuwa makini kuhakikisha utekelezaji wa nidhamu hauonekani kama ni njia ya kuweza kuzima maoni tofauti, kwa kuwa demokrasia ya ndani huhitaji nafasi ya wanachama kueleza wasiwasi wao. Profesa Mfinanga amesema namna Chadema itakavyoshughulikia swala hili itakuwa kipimo muhimu kwa umma kuona kama chama kinaweza kuunganisha nidhamu, uwajibikaji na uhuru wa wanachama kujieleza au kueleza hoja zao kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama hicho.
Mwisho wa kunukuu kile ambacho tumeweza kukisikia au kilikuwepo katika mitandao ya kijamii. Chadema imekuja na mbinu mpya ya kuweza kuwaondoa hawa vibaraka wa CCM waliokuja kujipenyeza na kujiingiza ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.